بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tusimama katika aya 54 ya surati Al-Kahf yenye kusema: a'udhu billahi minash shaitani rajim wa laqad sarrafna fi hadha al-qur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Kusema kwamba maana hii, maana aya hii ni kwamba laqad sarafna fi hadha alquran linnas min kulli mathal, bila shaka tumewaelezea watu katika hii Qurani kwa kutoa kila namna ya mfano, kila namna ya mfano, min kulli mathal. Kwa hivyo watu wote, linnas sio lilmuminina faqat, lakini hii munada linnas, ya ayuhannas, kama ilivyokuwa kuna munada liladhina amanu, ya ayuha ladhina amanu, lakini ya ayuha nas mara nyingi, ili wajue kwamba hii Qurani imekuja kwa watu wote, kwa zama zote, mpaka siku ya kiyama tokea kushuka kwake. Na Mwenyezi Mungu hajaacha mfano aina yote, ila amepiga katika Qurani hii. Walaqad sarrafna fi hadha alquran, tumeeleza katika Qurani hii, linnasi, kuambia watu, min kulli mathal, kwa kila aina ya mfano. Kwa hivyo, wa kana linsanu akthara shay'in jadala, lakini al-insan, binadamu au mwanadamu, kana, wa kana al-insan akthara shay'in jadala, binadamu ni mtu mwenye kupenda kujadili sana, kupindukia kiasi. Mwanadamu amezidi kuliko kila kitu katika nini? Katika kujadili, katika kubishi, katika kukataa. Hivi ndivyo walivyo binadamu. Na muumini aliyekuwa sahihi akipewa nasaha au akielezwa chochote katika Qurani, pale pale anasema sami'na wa ata'na. Lakini wengi wanapenda kutizama matamanio ya nafsi zao, wakatafuta kujadili. Na kwa maana tunaambiwa, idha jadalaka insan baada an tuqaddimu lahu nasiha, akikujadilia wewe unampa nasiha iliyokuwa sahihi, akijadili fadahu waqra qawluhu ta'ala subhanahu wa ta'ala wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, penda sana kubisha. Na jana tulielezea kisa kwamba Mtume sala salam alikwenda kwa mnawe Bibi Fatma na mumewe Saidina Ali kwenda kuwahimiza kwamba wasali usiku, wainuke kusali usiku. Lakini Ali ibn Abi Talib, na hii riwaya katika hadithi sahihi, anasema law arada Allahu an yab'athana labathana, yani Mwenyezi Mungu angelitaka kutuamsha ili tupate kusali angelituamsha. Bianna nini? Anfusana biyadillah law shaa raddaha ilaina, nafsi zetu katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika mikono yake, akitaka kutuamsha atatuamsha mapema, tunainuka tusali. Kwa maana kauli ndogo tukasema, lakini kama kwamba amesema neno imemfanya Mtume sala sana apige kwenye paja lake, mkono wake akapiga kwenye mkono, kwenye mkono wake, kiganja chake akapiga kwenye paja, akasema, akasoma hii aya, wa kana linsanu akthara shay'in jadala. Na taban si kama kwamba kakosa kwa kumjibu, lakini ndo kama anatoa excuse, labda kachoka. Na ni kauli katika hadithi, inasemekana kuwa ni hadithi sahih. Kwa hivyo Mtume sasana hapa anatufundisha kwamba inapokuja amri iliyokuwa sahih wadih, kila kitu kinachoeleza wazi wake kwa dalili za aya za Qurani au hadithi za Mtume,
kuklasikae kabisa tu, akaona yeye anavyojua ndio sahihi na yale yaliyoelekezwa kwamba ni si sawa, akawa anapenda sana kujadiliana. Na haya ni maradhi ya Iblisi, badala ya kusema samehe na watana, kutaka kujadiliana, akakaa anaelekeza moyo wake unamwambia nini. Naam, kwa hivyo hapa tukitoka katika aya hii ingia katika aya 55, wama mana nnasa an yuminu idh jaahum lhuda wayastaghfiru rabbahum illa an taatiyahum sunnatu lawalin au yaatiyahum ladhabu qubula. Aya ya 55 yenye kusema wama mana nnasa an yuminu idh jaahum lhuda wayastaghfiruna rabbahum illa, kipande cha mwanzo. Na hapana kilichozuia watu, wama manaa kiliwamanaa kiliwazuia annasa, kilichowazuia watu kitu ambacho ili waamini, an yumin idh jaahum lhuda, wakati hidaya ilipowajia, wakati uongofu ulipowajia, haikuna kilichowazuia ila isipokuwa. Lakini hapa anasema pia idh jaahumul huda wayastaghfiru rabbahum, ina maana kwamba imeshajia hidaya, njia ya uongofu, makosa yenu yote mliofanya kabla katika kukufuru, katika kudhuluma, katika makosa ambayo binadamu wanapita, sasa hivi imekujieni hidaya, rudini kwa Mola, Mola wenu, ingieni katika dini ya haki, semeni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, dalili ziko wazi kabisa. Lakini na ilhali kama watasema hivyo, alislamu yajubu makana kabla, islamu unafuta kila makosa yaliyokuwa kabla. Mtu mujarrad akiingia tu katika dini, Mwenyezi Mungu humsamehe yote yaliyopita, hisabu yake inakuwa inaanza upya. Kwa hivyo hii njia ya haki, omba istighfar, kamata haki ufate, wayastaghfiru rabbahum illa, isipokuwa kitu gani kilichowazuia watu, mama na annas an yu'minu, ili wasiamini, kitu gani kilichowazuia watu wasiamini baada ya kushakuajia uongofu na hidaya, idh jaahum huda, huda hii yatatallabu ila nini, istighfar baada alhuda, wayastaghfiru rabbahum, baada ya kuiona hii njia haki, na makosa nilofanya mimi, kuna walozika watoto wao, watoto wao wa kike wakiwa hai, kuna walokuwa wakilewa, walokuwa wakidhulumu, watu wengi walikuwa na maasi mbalimbali, lakini jeuri zao, kwa nini nifuate dini hii? Kwa hivyo inakuwa kitu gani kilichozuia, ila antaatiahum sunnatul awwalina, wanapendelea kwa sababu kuendekeza matamanio yao. Je, maonyo yote waliopewa na hidaya yote waliopewa na kuomba wafanye istighfar ili wafuate dini, wabadilishe tabia zao, wawe watu walioelekea wenye kufanya mema, hayataki yote, wanataka indhari gani wapewe tena? Ila antaatiahum sunnatul awwalin, je, wanataka iwafikie yale yaliowafikia wale wa zamani, sunna awalina, waliokuwa wakikataa kufuata hidaya wakawa na kufuru, sunna yao ni halaku, kuangamizwa. Je, wanaongojea waangamizwe na wao? Ila yatiahum sunnatul awalin au yatiahum aladhabu qubula, au wanataka iwajie adhabu hivi kwa jahra kabisa, waziwazi, yaani yote waliopata hayataki. Wanangojea nini? Wanangojea iwafikie wale waliofikia tu zamani, au wafikie adhabu jahara kwa dhahiri vipi? Wanangojea mpaka litokezee jambo hilo? Na kwa hakika walipinga sana wengi, Makureshi walikuwa wanakataa, bali wakifanya inda katika kukataa kwao.
Maaya comme hi, comme on trouve la surah Kablaya, qui est la surah Bani Israël, surah Isra, comme on a vu la aya Khamsinan, il y a le Sarafna. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل كذلك سورة بني إسرائيل أم استنبوا حتى يومي فانوينيو يابا فكسيما تنهيونا كتك آية يا ثمانية تيسة سورة قبل أي سورة كاف الناس المانين ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل هو كل مسلم هذا صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل. بانجليو منينو يا مبادريك لكن ما ليلة ليلة سبحان الله. هابا وانا مبيوات بتنقلي زنبيلك ومهم وجابوليني. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. نبلا شك تمويلي زواتو كونامنا نينجي كتكي قرآن كلا فانو تمويلي lakini mmemalizikia tofauti kule kule wakana ni sana wakasema jadala anapenda kubisha eh hapa sasa faaba aktharu nasi illa kufura lakini walikataa wengi wao isipokuwa wakabakia kwenye kufuru zao faaba aktharu nasi illa kufura walibakia nini kukanusha na kukufuru halafu ndo akatupa mifano wakalu wakasema nini katika sura tisa katika jumla kubishana ndio kwa maana baadhi ya wafasiri wanaposema hii kauli kwamba kana sana wakisema jadala la yakunu illa likafiri hayo illa kwa kafiri ama mu'min hakusudiwi hasa mu'min hayo wakasema nini hawa kukufuru kwa wakalu la nu'mina laka hatukuamini hata tafjura lana min al-ardhi yanbu'a kama kweli basi ibubujike itoe katika ardhi chemchemu ili nini tuone maji hivi katika Maka itoke gari ya Zamzam likuwepo toa mingine basi tuone na maana ndo jambo unajua watu katika nchi zile za ukame jua kali jangwa kitu maji ni kitu tunu sana ni kitu kubwa sana kwa hivyo kama kweli tutolee maji itoke au takuna la kajenna au kwa na mashamba makubwa makubwa ile ya miti si desturi ya kuona kupatikana sana na ila hili hata Nabii Ibrahim alipomwomba rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram nimekaa katika eneo lisiokuwa na ziraa yote lisiokuwa na miti yote katika nyumba yako tukufu rabbana liftu musata fajal afidata min nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat warzuq katika matunda laalahum yashkuruna pale kushukuru kwa hivyo katika mambo ya ajabu wanaonao kwambia au basi mwambie mola wako antakuna laka uwe nalo wewe jannatu min nakhili na inab uwe na bustani nzuri na shamba kubwa la mitende na mizabibu fatufajira anhara khilalaha tafjira na alafu ububujishe au pitishe mito katikati yake baina nini baina hiyo ayo mabustani yako au tusqita samaa kama zaamta anaambia au tushushie utuangushie mbingu vipande vipande kama unavyodai wewe kama zaamta alina tena ushuke kisafa vipande vipande au taatie billahi wal malaikati kabila au tulitie Allah huyo na malaika kabila tu kabili uso kwa uso haya maneno yote wamesema Makureshi wanamwambia katika jeuri zao za kupinga bali wanamwekea na masharti au yakuna laka baitu min zukhru una nyumba ya dhahabu au tarqa fi samaatu kone huyo unapaa hivi mwenye kama malaika au kama ndege au kama nisi tarqa fi samaa na ingekuja sasa kwa watu namna gani wanapokwenda juu kwa ndege na rocket na au sio lakini kwa wakati wao kwa jambo la ajabu au tarqa fi samaa taibu mwataka nione kama napaa mimi sijapewa quality zote mimi mtume tu sina yote ya taibu kwa hata hivyo kasema lan nu'mina li ruqiyik wala tutuamini yuko kupaa kwako hiyo tufanya uchawi labda hata tunazila alaina kitaba naqrau mpaka tushushie kitabu tukisome Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake kul sema ya Muhammad sema subhana rabbi
في سورة لهذا سبحانه الذي أسرى بعبده ليل من السحرة نافا سوا بي يوتي أي منتاكا سمعني سبحان ربي من يكفان يوتي من يالي تكسيكا نمون يكيلا ناسفا سبحان ربي مدوان قمليزي ndo mwenye kuweza kufanya hayo hal kuntu ila bashara rasula, kwani mimi nimekwambia ni mimi naweza kufanya yote haya? Basi ni bashara, ni binadamu, na rasula ni mjumbe tu nimetumwa. Kul innama ana basharun mithlukum, sura hii na Al-Kahf mwisho mwambie still sisitiza kwamba wewe usitegemee vitu zaidi kuliko wewe kuwa ni mtume binadamu kama wao, isipokuwa mimi tofauti baina yangu mimi na nyie kwamba ninapewa ujumbe huu kwa kukufikisheni kwenu maneno ya Allah anayoteremshwa na Jibril. Sema kul subhana rabbi hal kuntu illa bashar rasula. Na halafu kitazama aya 94 ya surati ya Isra inakuja tena, wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda. Na hapa tunasema nini katika aya yetu hii? Wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda, aya 55 huko, ni kama inakariri katika sura kabla yake. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا أبعث الله بشرا رسولا يعني ونسيما يا بيبي هو من يزموك هم توما بن أدام وكوان توم جومبه كوان يستوما ملايكا وستوما جومبه كما سيسي تقواجي ساسانيان كي لكو جاء ملايكا مكي سيما من كينيا ملايكا anakalifia tufari tufanyeni tuweza sisi malaika tofauti na sisi, yani binadamu akthar shay yani insanu akthar shay nini jadala mbishani tu. Kwa hivyo madhalimu kuja binadamu, basi tunamtaka bora angetuletea mtume ana mtume awe malaika. Ndio jawabu anaambia kul, sema hivi kul law kana fil ardhi malaika yamshuna mutmainin, lau ingekuwa katika ardhi wako malaika wenye kwenda kwa utulivu kabisa, wametua basi katika majumba yao, lanazalna alayhi minas samai malaka rasula, pia tungeliwashushia malaika kwa mjumbe wao, kwa ni mtume wao. Na kwa hivyo ukitazama aya hii, wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum, hawataki hidayah imewajia, kilichowazuia wasiamini wakaomba maghfira isipokuwa, yani hawataki, kila unavyomwambia hawataki, wakutafuta sababu waseme hivi na hivi, wanangojea onyo kali sasa mpaka iwashukie adhabu na maangamizi yaliyowashukia waliokuja kabla yao. Ila antaatiahum sunnatul awwalin, au wataka watokezee kama waliowajia wale awwalin wa mwanzo ya maangamizi, wayaatiahumul adhabu qubula, au wanataka wajie adhab jahra hivi hivi, nataka wafike ndo hapo ndo watu kuamini, wakati huo hakuna kuamini tena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa ma nursilu mursalina illa mubashirina wa mundhirin, kule kwamba basi binadamu atetee nini? Kwa hivyo kama jawabu ya kule linajibiwa hapa katika haya ya sura Isra, kule wakasema nini? Basi mbona katuletea binadamu, sio? Lakini hapa najibiwa hapa kwamba wa ma nursilu mursalina, sisi hatuwaleti mitume ila isipokuwa mubashirina, kazi yao watu nini? Kuwabashiria mema kwamba kuna pepo na starehe baadaye pindi kwa kimtii Mwenyezi Mungu. Wa mundhirina, na kazi yao kutoa indhari, maonyo makali kwamba moto mkali unasubiri. وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ, lakini kazi yao waliokufuru wanashindana na kubisha na kujadiliana kwa mambo yasiyokuwa haki ya batil. وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ, wanataka kufanya nini? Wanataka kuibatilisha ile haki, haki ya batil, liyudhidu, wanataka kuipindua haki, lakini wataweza vipi? واتخذوا اياتي وما انذروا هزوا, بل يزفانا ايات زيتو نياله وناونيو عليه ونفعل كما نستهزئ حتى يفوت ان شاء الله. تسمعوا كتابه هي 56 بهذا نكتفي والله.